السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخواني في الله، بعد تكيندلينا مسرور ودرس يتو يسير أبونا متومي محمد صلى الله عليه وسلم. كتك درس يموشو تليزك وانغازية فيتا ومؤتة غزوة مؤتة. نتليليزا نفيتا أمبابو في ليونغوزو أنا زيد بن حارثة. Kisha alipouawa Rasul sallallahu alayhi wa sallam akamchagua Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Kisha baada hapo Rasul sallallahu alayhi wa sallam alimchagua Abdullah ibn Rawaha. Kisha baada kuuawa hao watatu hakuchagua mtu, na walipoenda jeshi hilo walipoenda katika mapambano ya Mu'tah walitumwa wao bila Rasul kuwafata sallallahu alayhi wa sallam, wala Abu Bakr wala Umar. Amba sahaba ridhwanullahi alayhim pindi walipoona kwamba viongozi wa jeshi wameuawa, wakamchagua Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu awe ndio kiongozi wa jeshi hilo. Na kwa fadla ya Mwenyezi Mungu na kwa rahma zake, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu aliweza kuliokoa jeshi hilo, kisha akawarudisha Madina salama salimini. Na Rasul sallallahu alayhi wa sallam alipopata habari ya kwamba Jaafar aliuawa, akawa na huzuni na akawa yuangalia familia ya Jaafar. Na tukaeleza pindi Rasul sallallahu alayhi wa sallam alipomuona mtoto wa Jaafar namna alivyokuwa mwembamba, akamuuliza mamake Asma, kwa nini huyu mtoto amekonda toka babake afe, kwani hamupati chakula? Akasema, ya Rasulullah, huyu mtoto kana kwamba amepigwa na ain, amepigwa na jicho. Ndipo darsa mbili zilizotangulia za mwisho kabla darsa hii tuliweza kuangazia ain na uzito wake na tiba yake ain, ikiwa humjua aliyekufanyia na ikiwa humjui. Kwa hivyo hapo ndio tulipokomea katika darsa zilizotangulia, na ilikuwa ni kabla Ramadhan. Hivi sasa insha Allah tutaendelea na msururu wa darsa. Baada vita wa Mu'tah, Rasul sallallahu alayhi wa sallam alituma jeshi liliongozwa na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu arda. Na jeshi hili na kundi hili la jeshi la watu 300 walitumwa waelekee katika sehemu inayojulikana kama Salasil. Na Rasul sallallahu alayhi wa sallam alimchagua Amr ibn al-As awe kiongozi wa jeshi hilo. Na Amr ibn al-As kusilimu kwake ni takriban wiki 9 toka kuwa Muislamu, au wiki 10, bali hata haipiti mwaka au nusu mwaka. Sasa iweje Rasul sallallahu alayhi wa sallam amchague yeye awe kiongozi wa vita hivyo? Tutakuja tueleze siri hiyo na hikma ya Rasul sallallahu alayhi wa sallam kumchagua mtu aliyesilimu juzi juzi, na kwa nini hakumchagua Umar radhiyallahu anhu wala Abu Bakr. Katika vita hivi dhati Salasil, kiongozi huyo Amr ibn al-As alisilimu karibuni. Na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu kusilimu kwake ilikuwa ni mwezi wa Safar. Na vita hivi dhati Salasil, Rasul sallallahu alayhi wa sallam alituma katika Jumada al-Akhira. Kwa hivyo imepita takriban miezi mitatu peke yake toka kusilimu kwa Amr ibn al-As. Na tukirudi nyuma tuangalie Amr ibn al-As, sababu ya yeye kusilimu ni An-Najashi. Tulieleza ya kwamba katika sulhu al-Hudaybiyya Amr ibn al-As alikusanya watu akawaambia, mimi nahama mji huu, siwezi kuruhusu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kiongozi wetu ama kutuamrisha
ama kuingia mkataba na yeye, afadhali bora tufe au tuhame. Amr ibn al-As alikuwa na wafuasi wake kama yeye kiongozi wa Makka, akauhama mji wa Makka akaelekea Habasha kwa An-Najashi. Na An-Najashi alikuwa akipokea zawadi kutoka Waarabu, na alikuwa akipenda ngozi ya wanyama, hasatan mbuzi, hasan kondoo na ngamia. Sasa na wao ikiwa wana akili, wanaenda kwa mfalme huyu, wakamkusanyia zawadi anazozipenda. Walipofika kwake akawapokea, An-Najashi akawaambia, mmeniletea nini kutoka Makka? Wakamwambia, tumekuletea zawadi unayoipenda. Akiwapatia akashika zile ngozi ya kifurahi. Amr ibn al-As radiyallahu anhu arda, katika hali kama hii akawa ni mwenye kuona kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam ametuma ujumbe kutoka Makka, kutoka Madina, na ujumbe huu kutoka Rasul sallallahu alayhi wasallam awalingania ashabi rasul, awalingania katika dini. Na huyu aliyetumwa katika jeshi hilo alikuwa ameongozwa na Amr ibn Umayya. Amr ibn Umayya alipoingia kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Amr ibn Umayya Dhamri awe ndo kiongozi, awe ndo mwenye kupeleka ujumbe kwa An-Najashi kumlingania katika Uislamu na watu wake, An-Najashi mara ya kwanza hakusilimu, lakini mara hii ya pili alisilimu akaingia katika dini. Na Amr ibn al-As alipomwona Amr ibn Umayya Dhamri alipandwa na mori na hasira alipomwona yuatoka kwa An-Najashi. Alipompa zawadi An-Najashi na yeye wapishana, Amr ibn Umayya Ad-Dhamri yatoka kwa An-Najashi, amemletea An-Najashi barua kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye yoingia. Akimwangalia hivi hasira zikampanda, asema, nikaingia nikamwamkua An-Najashi nikamsujudia kama vile wafuasi walivyokuwa kimsujudia, nikamwapatia zawadi alizozipenda, kisha nikamwambia, ayuhal malik, ee mfalme, nimeona kwamba ameingia mtu hapa na huyu mtu ni adui yetu, ametumwa na adui yetu Muhammad. Kwa hivyo twaomba utupe tumkate shingo. Amr ibn al-As asema, faghadhiba An-Najashi, An-Najashi alikasirika, akachukua mkono wake akajipiga kwa uso. Wajua watoto wadogo wakiwa wameshtuka wanafanya hivi, sio? Hasa akawa amepiga kwa uso, asema, waniambia nini wewe? Asema, jinsi alivyojipiga nikaogopa vunje pua yake kwa hasira alivyojipiga. Amr akashtuka akasema, ayuhal malik, ey mfalme, wallahi law dhanantu annaka takrahu hadha ma sa'altuk, ningejua kwamba kukuuliza swali hili la kuchukiza, basi wallahi hata singekuuliza swali hili. Kisha Amr akamwambia, akaambiwa na An-Najashi, atasalani an utika rasula rajuli yatihi an-namusul akbar, wewe waniambia nikupatie mtu ambaye ametumwa na yule ambaye anashukiwa na an-namusul akbar, bi maana anashukiwa na Jibril, mtume wa Mwenyezi Mungu. Amr akashtuka akamwambia, ayuha al-malik akadhakahu, ni kweli ni hivyo? An-Najashi akamfanyia da'wa Amr, akamwambia, waihaka ya Amr, ati'ni watba'hu, niti'i, nisikize, na kuomba unisikize na uchukue maelekezo ninayokupatia, itba'hu, mfate huyu Muhammad, fa innahu wallahi la'ala al-haq, na kuapia kwamba yuko katika dini ya haq,
An-Najashi amwambia Amr ibn al-As, wala yadhharanna ala man khalafa, na Mwenyezi Mungu atampatia uwezo na nguvu juu ya wote ambao wanampinga. Kama dhahara Musa ala Firauna wa junudi, kama vile Allah alivyompatia nguvu na uwezo akawa ni mwenye kumpatia ushindi Musa dhidi ya Firauni na jeshi lake. Kwa hivyo wote wanaosimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watakuwa ni wenye kushindwa. Kwa hivyo niamini na unisikize na nakuhusia mfuate. Amr akakubali kuingia katika Uislamu. Qala fabai'ni lahu ala al-Islam, akaambia basi niruhusu niingie katika Uislamu kwa niaba yake. Hapo An-Najashi ashakuwa Muislamu na amekuwa ni dai yolingania watu. Hapo kwa hapo akatamka shahada, akamwambia sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo hapo Amr ibn As akasema hivyo na akaingia katika dini. Ndipo Amr ibn As akitoka nje na wale watu waliomfuata kutoka Makka akiwaona, ajiuliza hawa niwaambie mimi nishawaacha ama nisiwaambie? Na hao watu wametoka Makka kwa ajili yangu, mimi ndo nimewashawishi tutoke tusipate kuona uso wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema katika hali kama hiyo, thumma kharajtu ila ashabi, nikatoka kwa watu wangu. Waqad hala ra'i amma kana alayhi wa katamtu ashabi islami, nikaficha uislamu wangu kwa sababu naogopa waniue. Asema nikafunga safari nikaelekea Madina, na njiani nikakutana na Khalid ibn al-Walid, na tukafika kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, tukaingia katika Uislamu. Hivi ndivyo alivyosilimu Amr ibn al-As. Na Amr ibn al-As, Allah subhanahu wa ta'ala aliupokea Uislamu wake na kumsamehe. Amr asema baada kuingia katika Uislamu, au kabla katika kuingia katika Uislamu, nilipofika kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema nikawa nimekuja karibu nikampa mkono, nataka kutamka kwamba mimi nimesilimu mbele yake. Lakini katika baadhi riwaya asema nilipompa mkono, ar-Rasul alipoleta mkono wake nikarudisha mkono wangu nyuma. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Amr, kwani umebadilisha maoni yako, hutaki tena kuwa Muislamu? Akambia ya Rasulullah, inni ubayuka ala an taghfira li ma taqaddama min dhanbi. Ya Rasulullah, wajua mimi nimefanya nini kabla Uislamu, na namna nilivyowatesa Waislamu, na namna nilivyopiga vita Uislamu, na namna nilivyowaua Waislamu katika vita vya Badr na Uhud na vita vingine. Wajua na mimi naingia katika dini na nimebeba madhambi nyingi. Kwa hivyo mimi nitaingia katika dini, lakini kwa sharti yote niliyofanya kabla Uislamu nisamehewe. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Amr, bai', usiogope Amr, ingia na uikubali Uislamu na wala usisite. Fa inna al-islamu yajubu ma kana qabla, kwa hakika Uislamu inavunja na kubomoa yote yaliyokuwa kabla Uislamu. Yote uliyofanya kabla Uislamu wako, hujaingia katika dini, uliua Uislamu, ukapiga vita, ukaudhi, yote wafutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usiogope, ingia na ujue kwamba yote hapo hautaulizwa na Allah, umesamehewa. Amr radhiyallahu anhu asema nikaingia katika Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, aslama an-nasu wa amana Amr ibn al-As, watu wamesilimu, lakini Amr ibn al-As hakusilimu peke yake, amekuwa ni mtu na imani na muumini wa kisasa.
Kwa nini? Jambo la kwanza, katika Uislamu kuna daraja ya kwanza. Isa kulia kwanza ndani ni Uislamu. Ukishikamana na Uislamu vizuri, utaingia katika daraja ya pili ya imani. Ukiingia katika daraja ya tatu, utaingia daraja nyingine ya al-ihsan. Kwa hivyo ni levels. Kuna watu wanaingia katika Uislamu, kisha wanaingia katika imani, wanakuwa mu'min, kisha wanaingia katika daraja ya ihsan. Wanaingia katika Uislamu, kuna levels tatu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, huyu hata level ya kwanza ashapita iko katika level ya pili. Kwa nini? Kwa sababu baada Makka kuingia katika mikono, watu wataingia katika Uislamu sana. Na wengine wataingia, wale wa Arabu katika Makka wataingia katika Uislamu kwa sababu ya kuogopa. If you can't beat them, join them. Madamu Muislamu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amekomboa Makka, kumaanisha yeye ndio mshindi, wacha tuingie. Lakini la, Amr hakuingia kwa sababu ya kuogopa ama kwa sababu ya fitna au nifaq. Ameingia kabla mtume hajapata nguvu na Makka haijaingia. Nafikiri imefahamika maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ulama wanasema, al-Imam al-Mubarak Furi asema, hadha tanbihu ala annahum ay muslimatul fath min ahli al-Makkah aslamu rahbatan wa amana Amr ibn al-As raghbatan fa inna al-islam yahtamilu an yashubahu karaha wal iman la yakunu illa an raghbatin wa tawa'ih. Wengine waliingia katika Uislamu kwa maslaha, lakini si Amr ibn al-As. Amr aliingia kwa sababu ya imani na kuamini na kuikubali kwamba hii ndio dini ya haki na njia hii ndio njia pekee inayoridhia Mwenyezi Mungu. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alimchagua yeye baada ya vita vya Mu'ta aongoze jeshi la dhati salasil. Na hii kisa cha dhati salasil, sababu ya mapambano haya kutokezea ni kwamba kila kitu kina sababu. Ar-Rasul alikuwa havamii watu wala hingi katika vita bila sababu. Alipata habari ya kwamba kuna kundi kutoka Qudha'a na Banu al-Qain wamekusanyika wanakuja kuvamia Madina. Na mwaikumbuka katika vita vya Khandaq, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alitoa mwongozo. Walipovamiwa na jeshi la watu 10,000 katika mji wa Madina, mpaka ikabidi wachimbe shimo, watu wakashindwa kuingia, na hivyo ndo Mwenyezi Mungu alivyonusuru mpaka jeshi hilo likarudi makwao. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alifanya uamuzi siku hiyo akasema, al-ana naghzuhum, hivi sasa hatutawangojea watu kujie Madina, tutawaendea pale walipo. Tukisikia waja, hatutawangojea hapa, tutaenda huko huko pale walipo. Katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mwelekeo aliotoa, alipopata kwamba kuna kundi kutoka Qudha'a na Banu al-Qain wamekusanyika kuja kuvamia Madina, Ar-Rasul akakusanya jeshi la watu 300, akamwita Amr ibn al-As radhiyallahu anhu katika mwezi wa Jumada al-Akhira, mwaka wa 8 wa Hijra, baada al-Hijra. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam alimwambia Amr, Amr asema, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ar-Rasul akaniambia, ya Amr, ushdud alayka silahaka wa thiyabaka thumma atini, nenda kachukue silaha zako na nguo zako uvae vizuri za vita, kisha unikujie. Kachukua upanga wako na silaha zako. Amr asema, fafaaltu, nilifanya vile alivyoniambia. Thumma ataituhu wa huwa yatawadha, nikaja kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam nikampata yatawadha. Qala fasa'ada fi an-nadhar thumma ta'tahu faqala, asema mtume akaniangalia kwa upande aliponiona, akatingisa kichwa, akawa Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, ya Amr, inni uridu an ab'athaka ala jaysh, nimekuja na silaha zangu na kila kitu, sijui naenda wapi. Ar-Rasul akasema, ewe Amr, mimi nakutuma na nakutuma pamoja na jeshi,
فيسلمك الله ويغنمك أرغب لك من المال زعبة الصالحة رغبة الصالحة. الرسول صلى الله عليه وسلم akamwambia Amru, mimi nakuita hapa kwa sababu kuna jeshi nataka uliongoze, na kule Mwenyezi Mungu atawapatia nusra na atawapa nguvu na mtapata mali katika vita hivyo. Amru akasema, ya Rasulullah, inni lam uslim raghbatan fil mal, mimi sikuingia katika dini ili nipate mali, innama aslamtu raghbatan fil jihad, mimi nimeingia katika Uislamu kwa sababu na hamu ya jihadi ili ninusuru dini ya Allah, mali si muhimu kwangu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamfahamisha umuhimu wa mali, ikiwa mali yenyewe ni nzuri na iko katika mkono, iko ndani ya mkono wa mja mzuri. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ar-Rasul akamwambia, wewe umesilimu, lazima ufahamu kwamba mali ina umuhimu ikiwa mali yenyewe ni nzuri na aliyekuwa na mali ni mtu mzuri. Asema, faqala ya Amr, ni'ma bil mali salih lil rajul salih, na katika riwaya ni'ma mali salih fi yadi rajul salih. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Amr, iliyoje vizuri mali ya mtu ikiwa ni nzuri na ni halali na iko ndani ya mkono ya mtu ambaye ni mzuri na ni mja mwema wa Allah. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi? Mawili. Mali si mbaya katika Uislamu ikiwa mambo mawili yatapatikana. Mali yenyewe ni mali nzuri halali. Jambo la pili, iwe katika ndani ya mkono ya mja mzuri. Ndipo Rasul asema, ya Amr, ni'ma bil mali salih lirajul salih. Ewe Amr, iliyoje vizuri ikiwa mali itakuwa ni mali ile kwa safi, ile kwa nzuri, iko ndani ya mkono wa mja aliyekuwa mzuri. Nurun ala nur. Mwenyezi Mungu atujalie. Kama mali itatufanya tuwe mbali na Allah, Mwenyezi Mungu asitupe. Mbona mseme amin? Naam, kama mali haina khairi na sisi, itatufanya tuwe mbali na Allah, wallahi Mwenyezi Mungu asitupe. Lakini kama ni mali, tuomba ni mali ambayo itakuwa ni mali ya khairi, ya halali, na sisi tuwe ni watu wa khairi pia insha Allah. Hasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Amr, usikatae mali, si kila mali mbaya. Mali ikiwa ni nzuri, iko katika ndani ya mkono, iko ndani ya mikono ya mja mzuri wa Allah, basi ujue ya kwamba hiyo mali ni mali nzuri na itakuwa ni ya khairi. Hasatan ikiwa ni mali ambayo haimshughulishi mtu na ibada. Ikiwa ni mali ambayo haimshughulishi mtu na kuipata ile mali haki yake. Ikifika wakati wa sadaka yatoa, na ikifika wakati wa zaka yatoa. Mali ambaye haimfanyi asahau akhira. Mali ambaye haimfanyi awe na kibri. Mali ambaye haimfanyi aingie katika ghafla. Mali ambaye haimfanyi yeye akawa ni mwenye kuwa na roho ngumu kwa sababu ya namna ya mapenzi ya dunia ilivyokita katika moyo wake. Mali ambayo haimfanyi awe ni mwenye kumpelekea kufanya dhulma. Mali ambaye haimfanyi yeye kuwa na kibri na kuona kwamba wengine ni duni na yeye yuko naye. Hizi ndo sifa ya mali nzuri ilikuwa katika mja, ilikuwa katika iko ndani ya mikono ya mja mzuri. Mali ambayo haikushughulishi na akhira. Mali ambaye haikufanyi upende dunia zaidi. Mali ambaye inakufanya, mali ambaye waitoa haki ya Allah ikifika zaka na sadaqa watoa. Mali ambaye haikushughulishi na ibada. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, haikushughulishi na ibada. Mali ambaye haikufanyi uwe na kibri. Mali ambaye haikufanyi ujione uko juu ya watu. Mali ambaye haikufanyi uwe na ghafla ukasahau akhira. Mali ambaye haifanyi roho yako kuwa ngumu. Mali ambaye haikupelekei wewe kujiona uko juu ya watu. Mali ambayo haikufanyi wewe kuwa wajiona umefika. Mali ambaye haikupelekei wewe kudhulumu watu. Nafikiri imefahamika. So Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia ufahamu katika Uislamu, mali yote si mbaya. Mali iliyokuwa nzuri,
ikiwa mali yenyewe itakuwa ni halali iliyokuwa nzuri, na wewe mwenyewe utakuwa ni mja mzuri, hamna tatizo, hamna tatizo. Kwa hivyo usikatae mali kwa sharti ngapi? Sharti ngapi? Mbili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akampatia bendera kuonesha kuashiria kwamba yeye ndio kiongozi. Bendera yenyewe iliwa an abyad, ilikuwa nyeupe. Akamtuma Amr ibn As na jeshi la watu 300, na katika hiyo 300 walikuwa na farasi 30. Amr ibn As akawa yuko na mbinu, hataki kujulikana, yuwasafiri usiku peke yake, ikifika mchana yuatulia. Alipofika kwa wale watu akaona kwamba wako watu wengi, akamtuma Rafi ibn Makith al-Juhani aende kwa Rasul sallallahu alayhi wasallam, akamwambia istamidduhu, akiomba msaada na usaidizi kwa sababu jeshi ni kubwa na wao wako 300. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akatuma jeshi la watu 200, na wao ni muhajirin, wa kwanza walioingia katika dini, al-muhajirin al-awwalin, akiwemo Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, watu wa kwanza waliofanya hijra walioingia katika dini, wakaongozwa na Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu ardhah. Akamfanya yeye amiri ya jeshi hilo la pili, kundi la pili, akawaamrisha wasikizane na wala wasifarikiane na washikamane. Abu Ubaida alipofika akataka kuongoza jeshi, Amr akamkataza, akamwambia innama qadimta alayya madadan wa ana al-amir, wewe umekuja kunisaidia, mimi ndio kiongozi hapa. Abu Ubaida akasema la, walakinni ala ma ana alayhi wa anta ala ma anta alayhi. Abu Ubaida akasema la, wewe una kundi lako na mimi na kundi langu, niongoze jeshi lako na mimi nitaongoza jeshi langu. Faqala Amr bal anta madadan li, wewe umekuja kunisaidia, mimi ndio kiongozi. Katika hali ya mvutano, Amr ibn As radhiyallahu anhu akaamuliwa kuwa ndio kiongozi wa jeshi. Kule kuamuliwa kuwa kiongozi wa jeshi, kwa nini? Kwa sababu Abu Ubaida radhiyallahu anhu alikumbuka wasia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Ubaida akasema hamna tabu, basi wewe kuwa kiongozi, sote tuje chini yako. Kisha akaeleza sababu, akamwambia Amr la ta'lam ya Amr, je wajua ya Amr, anna akhira shay'in ahida ilayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an qala in qadimta ala sahibika fatatawa'a wa la takhtalifa. Wajua amri ya mwisho aliyoniambia, neno la mwisho aliyoniambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu ya yale aliyoniambia ndio nimekuacha wewe uongozi. Asema ar-Rasul alisema tukifika kwako tusikizane wala tusikhtalifiane. Japokuwa mimi naona mimi ndio nafaa kuongoza kundi langu, lakini kwa sababu ya amri ya Mtume nitakuwa chini yako pamoja chini ya uongozi wako. Wa innaka in asaitani la uti'annak, akamwambia ikiwa umeniasi, hutaki mimi kuwa kiongozi wala hutaki kuja chini yangu, basi mimi sitakuwa kama wewe, mimi nitakutii wewe. Kama umekuwa mbaya kwangu na ukakataa kunisikiza, basi mimi sitakuiga wala sitashindana na wewe, mimi nitakuwa chini yako na nitakusikiza. I'll be the better amongst the two. Basi hapo mauiano yakapatikana. Fa innal amir, kisha Amr akasema fa innal amiru alayka wa anta madadun li, akamwambia kivovote wewe uko chini yangu, ewe Abu Ubaida, na umetumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kunisaidia. Fadunak, kaa mbali na mimi niwe kiongozi. Sasa ikawa Amr ndo kiongozi wa jeshi, ndo amiri, na yeye ndo yoswalisha kundi.
Tupata faida gani hapa? Tupata faida gani? Katika faida msingi tunayopata ni kwamba hakuna khairi katika ikhtilafu. Khilafu shar. Watu kutengana, kukosana, kuvutana, nani atakayekuwa juu ya mwenzake, inavunja kila kitu. Wacha hata katika serikali au katika jeshi, bali katika familia moja, ikiwa mtu hakubali huyu awe juu na mimi niwe chini, inakuwa ni taabu. Bali hata katika biashara, wanaofanya katika biashara, ikiwa kutakuwa hakuna maelewano na hakuna kiongozi, watu hawafiki mbali, biashara hiyo haitanoga. Na siku biashara ikipata faida haitachukua muda mchache ila biashara itaanguka. Al-khilafu shar daiman na abada. Khilafu haina khairi. Sasa ikiwa katika biashara inakuwa hivyo, na ikiwa katika familia inakuwa hivyo, watarajia vipi katika jeshi inakuwaje? Ni vizuri waumini, wewe ukiona kwamba huyu mtu mbishi yotaka yeye uongozi, kuwa kama Abu Ubaida akamwambia Amr radhiyallahu anhu, wa innaka in asaitani la uti'annak. Wewe ukiwa umeniasi mimi, hutaki kunisikiza, basi mimi sitakuiga wewe, nitakusikiza. Sema utakaje, nataka hivi na hivi. Basi sawa, ushapata. Wakashikamana na Mwenyezi Mungu akaleta nusra, wakashinda katika vita. Sio kama inafahamika. Amr radhiyallahu anhu ikawa yeye amesilimu, na kuna watu ambao waliosilimu kabla yake kama Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhu na Aba Ubaida, lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha masahaba wawe chini yake. Na hapa pia kuna faida. Huenda wewe ukawa ndio bora kuliko mwenzake, mwenzako. Wamshinda katika kila kitu. Lakini kisheria inaruhusiwa yule ambaye alikuwa duni, alikuwa chini, aletwe apewe uongozi juu ya watu waliokuwa bora kuwashinda. Bila shaka khalifa baada ya mtume akawa ni Abu Bakar na akawa ni Umar, hakuwa Amr ibn As. Lakini maadhalika ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha kwamba uongozi haimaanishi you must be the best. Na wewe ikiwa you are the best, wewe ndio bora kabisa, usisikie vibaya akiletwa mtu akipewa daraja ya juu kukushinda, kwa sababu kila kitu ina hikma yake na ina khairi yake. Nafikiri imefahamika, sio? Naam. Abu Bakr radhiyallahu anhu na Umar, ikawa Amr ibn As atuma jeshi na wanavamia, wakipata nusra masha Allah, katika hali ya mauiano na kusikizana, Mwenyezi Mungu akawa yawasukuma mbele tu, wakienda wakiwa ni wenye kuwavamia wale ambao walikuwa kuja Madina, kuja kuivamia Madina. Mara wakaona wamekusanyika maadui, wale maadui wakakimbia, ikabakia mali nyingi na ng'ombe afu na kondoo, ikawa ndo ile mali aliyomwahidi mtume sallallahu alayhi wasallam, ghanima. Amr radhiyallahu anhu akatoa mwelekezo, na mwelekeo alitoa mwelekeo, na mwelekeo hawakufurahia masahaba, akiwemo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mwelekeo aliotoa, alla yuqidu naran, kwamba usiku wasiashe moto, na mwajua baridi ya Madina. Maadhalika akasema hakuna ruhusa kuwasha moto. Masahaba washindwa kuzungumza, lakini kuna mmoja alishindwa kujizuia, naye ni Umar ibn Khattab. Faghadhiba Umar ibn Khattab وهم ان ينال منه. عمر بن الخطاب ككسريكه حسما ngoja huwa akija mimi nitamueleza. Katika hali ya kwenda akashikwa na Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa qala da'hu, achana naye, achana naye, usiingilie kiongozi kazi yake, hasa sisi tutakufa na baridi giza, tukatazwa kuwasha moto.
Abu Bakar akamzuia, akamwambia Umar, tulia, achana naye, da'hu, achana naye. Fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lam yasta'milhu alayna illa li'ilmihi bil harb fahada anhu. Ambia Rasul sallallahu alayhi wa sallam hakumchagua yeye illa kwa sababu ana ujuzi katika vita na mapambano. Kwa hivyo tulia. Umar aliposikia hivyo kwamba ar-rasul ana sababu kwa nini alimchagua Amr ibn As radhiyallahu anhu, akatulia, wala hakuwa ni mwenye kumwendea. Lakini dhiki ilipozidi, wakazungumza na Abu Bakar radhiyallahu anhu, wakamwambia Abu Bakar, hebu nenda kazungumze na Amir, mwambie turuhusu usiku tuwashe moto. Abu Bakar radhiyallahu anhu akamzungumzisha Amr, na Amr amesilimu miezi mitatu, na Abu Bakar ni nani? Abu Bakar ni wa kwanza aliingia baada ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Amr akamwambia, bwana, si uturuhusu tuwashe moto? Qala la yuqadu ahadu minhu naran illa qadhaftuhu fiha. Asema asisubutu mtu kuwasha moto, anayasha nitamchukua nimtie ndani ya hiyo moto. Basi Abu Bakar akatulia akaenda zake. Katika hali kama hiyo, wakaja jeshi usiku wakawavamia, wakawashinda, mpaka jeshi likaanza kukimbia. Wakasema tuwafuate, masahaba na morali, tuwafuate pale walipo. Amr akasema la, tusiwafuate, basi tosha. Sasa Amr, mbona kila siku anakuja mambo mapya, usiashe moto, watu tumewashinda, tuende tuwawai? Anasema la, tusiwafuate. Kaambia turudini Madina. Basi wakarudi Madina. Katika hali ya kurudi Madina, Auf ibn Malik al-Ashja'i akatumwa na Amr, nenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpatie bishara kwamba tumepata ushindi na kwamba tutakuja Madina. Tangulia, tukisema tuende pamoja hivi tutachelewa. Mbio akakimbia kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na akawa ni mwenye kutoa bishara. Ar-Rasul akafungia, akafurahia. Waliporudi wakauliza, ar-Rasul akauliza masahaba, akafurahia kwamba amepata nusra, akauliza kaifa wajadtu amran wa ashaba, akauliza masahaba, ha, mulimunaje Amr kama kiongozi wenu? Masahaba wakasema alikuwa mzuri, lakini alikataa tuwashe moto, na maadui wale ambao walikuwa tumewavamia mpaka wakakimbia, alikataa tuwafuate, alituzuia, na alikuwa karibu wale tungekuwa tushawashinda, lakini alipokimbia alituambia hakuna kuwafuata, tutulie. Na katika mambo ambayo yalitokezea ni kwamba Amr radhiyallahu anhu, nimesahau kutaja, katika hali ya kurudi Madina alilala usiku, kwa sababu walipokuwa wanaenda kwa maadui walikuwa hawalali usiku. Usiku ndo wanatembea na mchana wanapumzika, lakini kurudi usiku walikuwa wakipumzika na mchana wakienda. Sasa alipolala usiku, alipoanuka, alienuka na janaba. Na mwajua janaba ni maji ambayo inayomtoka mwanamume anapolala. Saa zingine ima kwa sababu ameota, au saa zingine kwa sababu ya uchovu wa mwili. Mtu akichoka sana, uchovu wa mwili, akilala saa zingine pia hutokwa na maji. Katika hali ya vita na nini, sasa katika hali ya msafara siku hiyo ndo labda alipata usingizi vizuri, akianuka Amr yuko na janaba, maji baridi, na yeye mwenyewe akakataa kuwasha moto. Na swala imefika, akajiosha kidogo, akatawadha, akaswalisha watu kama ana janaba. Sasa masahaba akasema, ya Rasulullah, huyu pia alituswalisha kama ana janaba. Malalamishi mangapi? Tatu. Ya kwanza, ametukataza tuwashe moto. Malalamishi ya pili, maadui alikataa tuwafuate. Malalamishi ya tatu, akatuswalisha kama ana janaba. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwita Amr, akamuuliza, emu nieleze, hii maneno unayosikia ni kweli? Maneno gani ya Rasulullah? Ni kweli umeswalisha watu na janaba wewe? Ni kweli maadui mlikuwa muwashinde wakakimbia badala ya kuwafuata ukawazuia?
ni kweli ulikataza watu kuwasha moto usiku? Qala ya Rasulullah, ni kweli, yote haya ni kweli, lakini nina sababu zangu. Na hapo ndo nafikiri mushkila ilitokezea kwa Amr, kwa sababu saa zingine ukifanya jambo tofauti, you must explain to your people, waeleze watu wako, ona hivi nilivyofanya kwa sababu ya 1, 2, 3. Huwa inatuliza pressure. Sasa Amr radhiyallahu anhu akasema, inni karitu an adhana lahum an yuqidu naran fayara aduwuhum qillatahum. Asema, ya Rasulullah, maadui walikuwa ni wengi sana, usiku ulikuwa nakataa washe moto kwa sababu wangeasha moto maadui wangeona namna idadi yao Waislamu ni wachache. Lakini kama ni giza, wanaona mtu yenda huku, mtu yenda kule, hawajui idadi ya Waislamu ni ngapi. Wakarihtu an yattabi'uhum fayakunu lahum madadun fayatifu alayhim. Na jambo la pili, sababu tulipowashinda walipokimbia siku wafuata, idadi yao ilikuwa ni wengi, kwa sababu nilikuwa nahofia tukiwafuata kuna watu kuu, jeshi kubwa la wasubiri huko, kisha huku tuwafuate tumalizike sote. Sababu ya pili, jawabu la pili, sio? Mbona ukawaswalisha watu na una janaba sasa? Akawasema, wa inni ihtalamtu fi laylatin baridatin shadidatil bard. Ya Rasulullah, mimi janaba imenipata usiku baridi. Fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlak, nikaogopa nikioga hapa nitakufa kwa maradhi. Nikakumbuka Mwenyezi Mungu aya yake ya Qur'an anaposema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Nikakumbuka Mwenyezi Mungu anaposema katika Qur'ani, na nyinyi msijiue, mimi nina huruma na nyinyi. Sasa Allah ametuamrisha Allah ametuamrisha tusijiue, na ningeoga na maji baridi ningejiua mimi katika hali kama hiyo. Qala fadhahika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Amr wa lam yaqul shay'an. Ar-Rasul akacheka, hakumwambia kitu, kwamba wewe nenda zako. Nafikiri imefahamika, eh? Sasa Amr radhiyallahu anhu akajiona sasa amefika. Kivipi? Kwa sababu Ar-Rasul amemfanya kiongozi, na umekuja chini yake Abubakar na nani? Na Umar. Katika hali ya kupata morali, asema Amr radhiyallahu anhu, Ar-Rasul kila kiniona you smile, you furahi. Hasa mimi nikaona nimependwa sana. Nikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema falamma arafa Amr ibn al-As anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad radiya an kulli ma fa'al, dhanna annahu sarat lahu makanatan 'inda Rasulillah a'zama min makanati Abi Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Alipoona namna Ar-Rasul alivyofurahi na alivyomridhia, na kila akikutana na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul alikuwa akismile, ya Amr salamu alaykum, alikuwa akifurahi, basi yeye akaona mimi hii imeenda, hii mimi nimefika. Bali yeye akaona amefika hata daraja ya Abubakar na Umar, ameshawapita. Asema siku moja nikawa na confidence, nikaenda kwa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, nikasema, ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ilaik, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, katika watu wote duniani wampenda nani? Wanadamu wote wampenda nani? Qala sallallahu alayhi wa sallam, Aisha, nampenda Aisha radhiyallahu anha wa arda. Qultu min ar-rijal, sikusudi wanawake, wanaume. Qala abuha, nampenda babake sana, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Okay. Qultu thumma man, kisha baada hiyo mpenda nani? Qala Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Qala Amr fa'adda rijalan, nikamuuliza sasa na shangaa atafika lini kwangu. Kisha baada yake asema, baada Umar ar-Rasul akasema Abu Ubaidah ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Qala qultu man, baada hapo akanitajia, asema qala fasakattu makhafatan an yaj'alani fi akhirih, asema mwisho nikamwa tu kuacha kuuliza maswali, naogopa mimi ndio niwe mwisho.
nikaogopa mimi ndio ni mwisho. Amr radhiallahu anhu asema katika hali ya kuuliza maswali, siku hiyo nikajua mimi bado sijafika. Sijafika. Alitajwa Aisha, wanaume Abu Bakar babake, kisha nani Umar, kisha nani Abu Ubaida, kisha nani fulani, kisha nani fulani. Kisha mwisho nikasema nisiulize kisha nani. Thumma man. Asema kwa nini? Qala fasakattu, nikanyamaza, makhafatan an yaj'alani fi akhirin, nikajiogopa nikienda kuuliza watu wote wa Madina watajwe mimi ndio niyo wa mwisho. Nikasema acha nisimamie hapa hapa. Amr radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia umri na akawa ndo aliyenusuru Uislamu, na akawa yeye ndo amekuwa kiongozi wa nchi ya Masr. Masr uliingia Uislamu kupitia mkono wa Amr ibn al-As. Bali kaburi lake liko katika nchi ya Masr kama sijakosea. Bali ukienda Egypt, ukienda msikiti mkubwa ni Amr ibn al-As. Wa Masri hawajawahi kumsahau Amr ibn al-As kwa sababu Uislamu uliingia kupitia mikono yake. Bali yeye ndo akawa ndo governor wa kwanza wa dola ya Kiislamu katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na kuna mambo mingi yalitokezea katika uongozi wake. Labda siku moja tutakuja kumzungumzia Amr ibn al-As na matukio ambayo yalitokezea. Katika mambo ambayo yalitokezea ni kwamba mkubwa wa kanisa mtoto wake alishindana na mtoto Amr ibn al-As katika hali ya farasi. Na Amr ibn al-As ndo ruler, ndo kiongozi wa Masr kwa niaba ya khalifa Umar ibn al-Khattab. Aliposhindwa mtoto wa Amr ibn al-As, yule mtoto Amr akasikia vibaya, vipi huyu mtoto wa Mkristo anishinde na babangu ndo kiongozi? Akachukua fimbo na kumchapa yule mtoto. Babake yule mkubwa kanisa akafunga safari mpaka Madina, akaenda kumtafuta Umar radhiallahu anhu, akaambia mimi nimekuja kumshtaki kiongozi wako yule ambaye uliyemwakilisha. Huoni vile alivyotufanyia? Ameyafanya mimi mtoto wangu amepigwa na mtoto wake. Akaambia sawa, tulia Madina. Akatuma ujumbe waitwe. Walipoitwa akaambia tena usije peke yako, njoo na mtoto wako. Wakaja mahakama, Amr ibn al-As na mtoto wake na huyo mkubwa wa kanisa Nasara na mtoto wake Qibti. Katika hali ya maswali, Amr ibn al-As akajua kwamba ameitwa kwa sababu ameshtakiwa na raia. Akauliza mtoto wako amefanya hivi? Baada ya kuuliza mtoto, aya mtoto anambia naam nimefanya. Kweli ulimpiga? Baada ya kuambia naam. Kwa nini? Nimeona amenishinda. Kwa hivyo akikushinda ndo ampiga. Akampatia yule mtoto fimbo, chukua mchape, vile alivyokupiga umpige hivi. Yule mtoto akachukua akamtwanga kisasa. Kisha Umar akamwambia na babake Amr ibn al-As pia umpige, kwa sababu kama babake hangekuwa ni kiongozi, hangekuwa na ushujaa wa kukupiga, na babake pia mtie adabu. Amr ibn al-As katika hali kabla hajapigwa, babake yule mkubwa wa kanisa, yule Mkristo, akasema aliyetukosea ni mtoto, si baba. Umar akamwambia na wallahi lau ungetaka kumchapa ningekuruhusu, singekuzuia, kwa sababu huu mtoto confidence ya kukukosea ni kwa sababu ameona babake ndo nani kiongozi. Kuna visa vingi vya Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, lakini katika kifo chake alilia kio kitandani. Alisema mimi nilikuwa katika hali tatu. Hali ya kwanza nilikuwa katika hali ya ukafiri na kupiga vita Uislamu na kupiga vita Waislamu. Lau ningekufa katika hali hiyo ningeingia motoni moja kwa moja kama vile Abu Lahab na Abu Jahal. Hali ya pili katika hizi tatu Mwenyezi Mungu aliniongoza katika Uislamu. Nikawa chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hali kama hii nilikuwa katika khairi nyingi sana. Nilikuwa chini ya Mtume Muhammad SAW, nikiswali nyuma yake, nikifanya khairi. Lau ningekufa katika hali hiyo,
Hii stage ya pili ningetarajia mazuri mengi sana. Kisha ikakuja hali ya tatu, nikafanywa kiongozi wa Masr. Katika hali ya kufanya kiongozi wa Masr, kuna najua kuna baadhi ya mambo nimeteleza huku na kule. Saa hizi mimi nafa, sijui hali yangu, naenda peponi ama naenda motoni. Huyu ndo Amr ibn As radhiyallahu anhu arda, na yeye ndiye aliongoza vita Badati Salasil. Kisha tutakuja kuangazia kesho ghazwa na uongozi wa Abi Qatada radhiyallahu anhu. Kisha baada hapo tutaingia fathu Makkah. Vipi Makkah ilirudi katika mkono wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo darasa ya kesho tutaangazia sehemu ya pili, matukio yaliyotokezea kabla fathu Makkah. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.